Utunzaji wa majengo. Endapo utamuuliza mtu akupatie picha ya taaluma hii, ni dhahiri atakujengea taswira ya mtu anayefanya kazi za mikono, mtu anayekarabati au kurekebisha sehemu fulani. Lakini hiyo ni sehemu moja tu katika utunzaji wa majengo. Yako mambo mengi ya muhimu ya kufanya kabla na baada ambayo yanafahamika kama mzunguko wa utunzaji: uchunguzi, utathmini wa taarifa, maandalizi ya kazi yenyewe, ufanyaji wa kazi, ukarabati wa kawaida na ufuatiliaji. Na unapoona umemaliza mzunguko mzima, anza tena tangu mwanzo. Hata hivyo, uhai wa majengo kama uhai wa binadamu hufuata mzunguko, na hivyo yanahitaji uangalizi wa mara kwa mara. Kwa hiyo, kuanza kuchunguza kinachoendelea, kuelewa kinachoharibu jengo. Mtu huangalia nje ya jengo lenyewe, mahala ambapo panadhurika na hali ya hewa. Inafahamika kuwa maji ndiyo tatizo letu kuu. Hii ndiyo sababu sehemu ya kwanza kabisa tunayoichunguza kuona uimara wake ni paa. Endapo maji yatapenya kwenye kuta, basi tunajua tuko kwenye shida. Lakini sio hali ya asili pekee inayodhuru majengo. Wakati mwingine watumiaji wa eneo fulani husababisha uharibifu zaidi kwa shughuli za kila siku, kama vile kutupa takataka karibu na kuta za zamani. Hata mafundi pia huhifadhi mikoba yao yenye chumvi chumvi ya Nilu karibu na ukuta wanaotaka ukarabati na hivyo kuuharibu. Baada ya hapo, unahitaji kupanga jinsi utakavyorekebisha tatizo. Jengo lina ukubwa gani? Nani anafanya nini? Utaanza wapi? Kwa kawaida utaanzia juu kushuka chini, huku ukiacha sehemu zilizokarabatiwa zikiwa safi. Je, ni jengo refu? Unahitaji majukwaa? Inafuata hatua ya undani zaidi wa kazi yako. Hii ndio muhimu kuliko zote: kupanga namna kazi itakavyofanyika. Je, utatumia majukwaa ya kienyeji ambayo kimsingi yanachangia kuharibu jengo, sababu yanaegeshwa ukutani tofauti na majukwaa ya chuma? Kwa kila uamuzi unaochukua, ni lazima uzingatie faida na hasara zake. Mbinu ipi inafaa zaidi kwenye jengo hilo? Gharama za kazi ni kiasi gani? Fundi uliyemwajiri atachukua muda gani kumaliza kazi? Si uamuzi rahisi wakati wote, hivyo ni muhimu kuwashirikisha wenzako. Unapofanya kazi, kumbuka kuweka mazingira yako katika hali ya usafi ili kuepuka uharibifu zaidi kwenye jengo, na pia itasaidia usalama wako na mafundi wenzako. Kumbuka pia kuweka uzio ili wapita njia wajue kuna kazi inaendelea kwenye eneo hilo. Linaweza kuonekana kama eneo la michezo, lakini yeyote asiyehusika anapaswa kukaa mbali na majukwaa na vifaa vingine vya ufundi. Sasa unamaliza kazi zilizokuwa za haraka, kama vile kuziba sehemu zinazopitisha maji na kurudishia sehemu za kuta zilizomomonyoka. Nini kinafuata? Utunzaji unaozuia na matengenezo yaliyopangwa. Hii ina maana uchukue hatua zote zitakazopunguza kasi ya uharibifu na kuzuia uharibifu mpya kutokea. Utunzaji unaozuia na matengenezo unaweza kusema vina roho moja. Utunzaji unaozuia unahusu kurekebisha mazingira yanayochangia kudhuru kitu, na matengenezo ni shughuli zote zinazofanyika kwenye jengo na mazingira yake baada ya ukarabati ili kuhakikisha jengo linabaki katika hali nzuri. Kumbuka pia kwamba utunzaji ni mojawapo ya zile fursa unazopata kujifunza kuhusu jengo na kulielewa kuliko wakati wowote. Kwa kutumia majukwaa, unazifikia sehemu za juu. Unaweza kufanya vipimo, kutafiti na kufanyia kazi majawabu yako, na pia kuchukua hatua stahiki. Zingatia kwamba hakuna jawabu la dhahabu katika suala la utunzaji wa majengo, na vile jawabu moja halijibu maswali yote. Hali inaweza kutofautiana kati ya sehemu moja na nyingine kulingana na mwelekeo wa jengo ulivyo au kiasi gani linadhurika na mazingira yaliyozunguka. Ni muhimu basi ukawa mwangalifu wakati wote unapofanya kazi yako, na inapobidi ubadilishe ufanyaji kazi ili uendane na hali halisi. Umeshamaliza kazi yako na unafurahia na kujivunia matokeo yake. Lakini ili matokeo hayo yaendelee kuwepo, kuna jambo moja la kufanya: shusha pumzi, kisha anza utaratibu wa kufanya matengenezo ya mara kwa mara. Mji mkongwe na urithi wako vitakupenda daima endapo utafanya hivyo.